Tukiachana na ya elimu, tuangazia mahakamani ambapo Jaji Mkuu Martha Koome amesema maafisa wa idara ya mahakama hawatatishika katika kutekeleza majukumu yao ya kutoa haki katika masuala mbalimbali mahakamani. Kwenye taarifa, Jaji Mkuu alisema idara ya mahakama hivi majuzi imekuwa ikikosolewa na kukashifiwa vikali na umma, lakini akahakikishia Wakenya kuwa kesi zote zilizoko mahakamani zitashughulikiwa bila uoga wala mapendeleo. Judiciary is too critical to be to the well-being of our country and our democracy, making it extremely important that we call Ruto out and tell him that he has crossed the line. It is ridiculous to now hear the biggest political beneficiary of judicial decisions in Kenya's history now accuse the institution of sabotaging him. But this is not about the judiciary. This is about where Ruto wishes to take Kenya and what it means for Kenyans.